Hello guys, what's up everybody? Welcome or welcome back to this channel. If you haven't subscribed, if you care, what are you doing? Please do like and also comment to this channel. Guys, we are on episode 5, sindio guys. And hii wakati yote hata nashtuka, hakuna mtu yani ameongelelea mtu vizuri. Let's hope this time around, kutakuwa na mtu at least kuongea vizuri. Nimeamini marafiki ya kunanga ya guys. Hebu ni jaribu ya mwisho hii episode 5, hata kumekuwa late. Tutafanya ingine, labda kesho ama siku ingine guys. Hebu tutafute mtu. Hapa tu around. Yeah, direct nimeamisha huko. Kuna mtu nakuja hapa na green. Tunjaribu. Let's try, guys. Amoni. Sijui kama nitakusiwa. Niambiwe ya pala. Sasa. Apo. Niko na haraka. Sina haraka. Naweza kuongelesha kidogo. Anaitwa Chora. Chora. Okay guys, anaitwa Chora. Nafanya lot test, nika lot test. Okay. So mimi nitajifanya mimi ni manager wa kampuni fulani. Na nataka unipe namba ya rafiki yako. I believe uko na rafiki, si ndio? So unipe namba ya rafiki yako, kumpigie. We'll do this. Tutamdanganya umeleta CV kwa kampuni, so umemweka kama reference, ndio? So nampigia anipe brief nini, explanation about you, yani nikujue kiasi, si ndio? So utaitikia, nataka kujue kama rafiki yako ni nyoks. Hivyo ndivyo huwa tunafanya. So uko sawa hadi kukuwekwa hapa? Yeah, ina shida. Ah, ni sawa basi. So nipen, naweza niandikia namba yako, unajua? Okay, basi nipe. Ni sawa. Hello. Hello. Habari yako? Oh, unaitwa nani? Oh, mimi naitwa Tosh. Naongea na nani? Naongea na Tosh. Mimi ni manager from kampuni fulani. Kwa sasa sitakwambia kampuni. It's confidential, sinaona. Kwa nao. Hapana, kuna rafiki yako, sijui kama ni rafiki yako hivi, ameleta CV. Na amekuweka kama referee. So I needed to know vitu kidogo about him, niambie sababu tunamwandika kazi. Okay. So niambie venye unamjua, ni mtu mzuri, anafaa hii kazi ama tusimpe? Okay, proceed on that. Nimpe kazi, yako sawa? Mgani, anaitwa nani? Ochora. Unajua mtu kama huyo? Yeah, he's a good friend of mine. So, anakuanga aje? Huyo ni huyo, kama ni kazi mnampeana. Naona tu ako fit. Ni kazi gani? Oh my god. Kazi siwezi kuambia kwa nani. Ah. Unajua ni vitu, unajua sifai kukuambia vitu mingi. Ni kwa tu unataka kujua hiyo kwanza. So umeniambia ako sawa. Anakuanga tu sawa. In fact, unaweza mwachia anything yako tu hapo. Unapata tu kila kitu hii. Hatumii vitu kama pombe hivi. Huyo si kama, unajua wheelbarrow. Wheelbarrow ni kitu unaweza weka hapo chana mzima, lakini uipate bado imesimama hapa kama ijasukumwa. Lakini yeye ni yule mtu unamwachia kazi, unapata ashafanya. Hata kama ingine si lazima umwambie, unapata tu yeye mwenyewe ameona na watu. Oh my god, amefanya. Wow. Kuaminika pia. So tunaweza sasa trust kabisa na kazi yetu, si ndio? Yeah, huyo mnaweza mtrust kama ni huyo, no problem. Ah, ni sawa basi. Yeah. Unasikia aje? Kazi napata. Kazi unapata? Niko na marafiki. Utamwambia nini?
Good friend caring. Ni mzuri, nimeona pia mimi. So guys, kutoka tuanze. You know, first one, real. Hata sijaamini. Marafiki huku nje ni wabaya. Ni wabaya sana, yani hawakutaki. Huyo ndo wa kwanza nimesikia anaweza taka upate job na uandikwe, yani hana kitu na wewe. So keep him, ni mzuri. Yeah, asante. At least hata umuongee na yeye. Eh, sijaiona hivyo. Marafiki huku nje ni wabaya. Si namba ni hiyo. Yo, niaje? Naweza shika tu. Poa, poa. Hey, yo, unajua umeniokolea man. Hey, you're a good friend, man. Hata si mambo na kuokolea. Inachonga wewe. Mamera, you know you're a good person. Ah, thanks, thanks. Anyway, hey. Hadi mimi sikumoja nitakuokolea, by the way. Tupatane mirema ununue kitu. Wacha kusema siku moja gani. Hiyo kitu mimi niliacha. Mimi naenda kanisa. Sawa, unaenda, lakini mimi tunajua naonde kidogo. But anyway, ni sawa, asanti, Mungu akubariki. Pia mimi siku moja nitakuokolea. Fika pale ya mpenda, nitacheza na ya mpenda, maana naweza kuongea tena. Sawa. Tuenda kuwekea za cabbage. Ay, za cabbage vile hivyo, nitashukuru. Sawa. Guys, hebu tuonane kwa 6, itakuwa ya 6, episode 6. So bye bye.